Washirika wa jumuiya ya kujihami ya NATO wamekubaliana kwa pamoja kutambua na kutafuta mifumo ya ulinzi wa anga katika hifadhi zao za kijeshi na kuituma nchini Ukraine ili kuisaidia nchi hiyo katika mapambano yake dhidi ya Urusi. Hayo yamejitokeza kwenye mkutano wa kuadhimisha miaka 75 ya NATO unaoendelea mjini Brussels nchini Ubelgiji. Suleiman Mwiru amefuatilia mkutano huo na hii hapa ni ripoti yake. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, Dmytro Kuleba, ambaye amehudhuria mkutano huo, amesema kwamba mataifa wanachama ya NATO yamekubali kufanya zoezi la kutafuta na kugawa mifumo ya ziada ya ulinzi wa anga na kuipatia Ukraine. Mataifa ya Baltic yamesema kuwa yataipatia Ukraine silaha zaidi ili kuendeleza mapambano yake dhidi ya uvamizi wa Urusi, ikiwemo risasi, magari na vifurushi vingine vya kijeshi ili nchi hiyo iendeleze mapambano yake ya kujilinda zaidi. Waziri Mkuu wa Latvia, Vika Selina, amesema nchi yake itaitumia Ukraine droni za kivita zenye thamani ya dola milioni moja kwa sasa, lakini mpango wa serikali yake ni kutoa droni za aina hiyo zenye thamani ya dola milioni kumi hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Akizungumza katika mkutano huo wa NATO wa kuadhimisha miaka 75, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Anton Blinken ameeleza kwamba huenda Ukraine ikawa miongoni mwa mataifa wanachama wa NATO huko mbeleni. Ukraine will become a member of NATO. Ukraine itakuwa mwanachama wa NATO. Kusudi letu katika mkutano huu wa kilele ni kusaidia kutengeneza njia ya Ukraine ya kuwa mwanachama huku tukisonga mbele. Tumefanya kazi nyingi juu ya hilo katika siku chache zilizopita hapa Brussels, na bado ipo kazi kubwa zaidi ya kufanywa kati ya sasa na muda utakapofanyika mkutano wa kilele. Lakini tutaona, nadhani katika mkutano huo wa kilele kutakuwa na uungwaji mkono mkubwa sana kwa Ukraine na uhusiano wake na NATO, lakini wakati huo huo hatujapoteza dira kuhusiana na mahitaji ya Ukraine ya leo, kesho na kesho kutwa ili kuweza kuisaidia kuhimili uchokozi huu wa Urusi unaoendelea. Maadhimisho hayo ya miaka 75 yamejadili kwa kiwango kikubwa namna ya kuipa Ukraine msaada zaidi wa kijeshi, ingawa baadhi ya viongozi wa jumuiya hiyo ya NATO wana wasiwasi iwapo rais wa zamani wa Marekani Donald Trump atamshinda mpinzani wake rais wa sasa wa Marekani Joe Biden katika uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Katika kampeni zake, Donald Trump alisema Marekani haitosaidia taifa lolote mwanachama wa NATO ambalo litashindwa kuongeza bajeti ya ulinzi wake binafsi kwa walau asilimia 2 ya pato jumla. Shukran Suleiman Mwiru. Tukisalia katika suala hilo la jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO kuadhimisha leo miaka 75 tangu kuundwa kwake, nimezungumza na Abdu Mtulia aliyekuwa mwandishi mkongwe wa idhaa hii na ambaye kwa miaka mingi amekuwa akifuatilia siasa za ulimwengu na hususan za hapa Ulaya. Kwanza nimemuuliza jumuiya hii ya kujihami ya NATO miaka 75 baadaye imefikia mafanikio gani? Ukiliangalia swala la usalama wa bara la Ulaya, kwa kweli jumuiya ya NATO imesaidia kwa sababu ya nguvu za kijeshi na nguvu za kiuchumi. Kwa hiyo ilikuwa si rahisi kwa upande mwingine kuweza kuanzisha mgogoro, na nikizungumzia upande mwingine ninamaanisha upande wa jumuiya ya kijeshi ambayo ilikuwa ya Ulaya Mashariki, ilikuwa inaitwa Warsaw Pact, jumuiya ya mkataba wa Warsaw. Kwa namna fulani imefanikiwa katika kulinda usalama wa bara la Ulaya, lakini wakati huo huo inabidi tutambue kwamba katika maeneo mengine ya dunia NATO haikuangaliwa sana kama mlinzi wa usalama, mlinzi wa amani. Iliangaliwa vingine. Kama ulivyosema, imeangaliwa vingine, na NATO yenyewe inajinasibu kuwa ni jumuiya ya kujihami, lakini nadharia hii imekuwa ikipotea hasa baada ya NATO kujihusisha katika migogoro kadhaa, kama katika eneo lilokuwa Yugoslavia hapo zamani na hata nchini Libya. Unadhani hasa hii NATO ni jukumu lake ni kujihami au ina malengo mengine? NATO ni sehemu ya taasisi zilizoundwa na nchi za magharibi katika miaka ya 40. Unajua NATO iliundwa mwaka 1949, yani baada ya kuundwa taasisi kama za benki ya dunia, taasisi kama shirika la fedha la kimataifa. Mwaka 1949 NATO iliundwa kuwa mkono au chombo cha taasisi zilizoundwa kabla ya hapo mwaka 1949 ili kuitawala dunia. Kwa hiyo NATO wakati wote imetumika kwa
madhumuni hayo. Utaona kwamba imejiingiza katika sehemu nyingi sana za dunia, Vietnam, Mashariki ya Kati, kule Iraq unakumbuka, na katika sehemu nyingine. NATO ndiyo barani Ulaya wanasema imeweza kudumisha usalama, lakini katika maeneo mengine imedumisha ule mfumo wa nchi za magharibi ulioundwa katika miaka ya 40. Ndiyo, mbali na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ni zipi changamoto kubwa zinazoikabili jumuiya hii ya kujihami, na unadhani itaendelea kuimarika kwa miaka mingine 75 ijayo? Ukiangalia dunia hivi sasa, unaweza kuona kwamba dunia imebadilika sana. Nchi za Afrika zinapata nguvu kiuchumi, nchi za Asia zinapata nguvu kiuchumi, nchi za Latin America. Na vile vile ukiangalia kwa undani, utaona kwamba baadhi ya nchi nyingi sana hizi zinazoitwa za upande wa kusini, Global South, nchi nyingi sana kwa namna fulani zinashikamana na China. Sasa ni dola kubwa lenye nguvu sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa kadri nchi hizi za Global South, za kusini mwa dunia, zinavyoendelea kushikamana na kuimarika, hiyo inakuwa changamoto kwa dunia ya magharibi, ambayo ukizungumzia dunia ya magharibi ndio unazungumzia chombo kama NATO. Changamoto nyingine kwa NATO ni uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika nchini Marekani. Ikiwa kama bwana Trump atashinda katika uchaguzi ujao, mustakabali wa jumuiya hii ya kijeshi ya NATO unaweza ukawa mashakani. Ni Abdul Mtulia huyo, aliyekuwa mwandishi mkongwe wa idhaa hii ya Kiswahili, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita. Na sasa tuelekee huko Mashariki ya Kati, ambapo idara ya usalama ya Israel imesema leo kuwa imetibua njama ya kumuua waziri wa usalama wa kitaifa wa mrengo mkali wa kulia Itamar Ben-Gvir. Haya yanajiri wakati shirika la World Central Kitchen WCK limesema kuwa msafara wake wa msaada ulilengwa kimakusudi na shambulizi baya la anga la Israel, na kupinga kauli ya Israel kwamba lilifanyika kimakosa. Tatu Karema na maelezo zaidi. Watu 11 wanaojumuisha raia 7 wenye uraia pacha wa Palestina na Israel wamekamatwa katika operesheni ya pamoja iliyofanywa na polisi na jeshi la Israel. Haya ni kulingana na idara ya usalama ya Israel, Shin Bet. Taarifa hiyo imesema kuwa Shin Bet ilisambaratisha kundi la kigaidi lililokuwa linapanga mashambulizi nchini Israel, hasa dhidi ya Ben-Gvir, takriban miezi 6 baada ya kuzuka kwa vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza. Taasisi hiyo imeendelea kusema kuwa washukiwa hao walikuwa wamepanga kumuua Ben-Gvir kwa roketi na pia kushambulia kambi za kijeshi, uwanja wa ndege wa Ben Gurion na ofisi za serikali mjini Jerusalem. Shin Bet imeongeza kuwa washukiwa 10 walishtakiwa leo katika mahakama moja ya Beersheba kusini mwa nchi hiyo. Polisi na Shin Bet pia wamesema kuwa wametibua mashambulizi mawili yaliyokuwa yamepangwa na wafuasi wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS mashariki mwa Jerusalem. Haya yanajiri wakati ambapo afisa mkuu mtendaji wa shirika la misaada la World Central Kitchen WCK, Aaron Gore, na mwenzake Javier Garcia wakisema kuwa shambulizi dhidi ya msafara wao wa msaada lilikuwa la kijeshi lililolenga magari yao matatu. Katika taarifa pamoja, wamesema magari yote matatu yalikuwa yamewabeba raia na kuwekwa nembo ya shirika hilo, huku msafara huo ukizingatia maagizo ya mamlaka ya Israel iliyokuwa inafahamu kuhusu mipango yao, njia za kutumia na ujumbe wao wa kibinadamu. Vifo vya wafanyakazi 7 wa shirika hilo vilivyosababishwa na shambulizi hilo la Israel vimeibua shutuma kali za kimataifa, wakiwemo washirika wa Israel. Rais wa Poland Andrzej Duda, ambaye raia wake mmoja aliuawa katika shambulizi hilo, amesema, "Nie mam żadnych wątpliwości. Sina shaka kwamba Israel inapaswa kulipa fidia kwa familia ya raia wetu aliyeuawa katika ukanda wa Gaza. Fidia hiyo inapaswa kuwa sahihi, na ninatumai kwamba italipwa kwa njia uadilifu na haki, kwa sababu ndio inayostahili kulipwa kwa familia ya mwathiriwa, bila kujali sababu ya tukio hilo, iwapo ni ajali au hali nyingine yoyote." Hapo jana, mwanzilishi wa WCK Jose Andres, ambaye ni mpishi mwenye makazi yake nchini Marekani, alikiambia kituo cha habari cha Israel Channel 12 kwamba shambulizi hilo la anga lilikuwa la moja kwa moja dhidi ya wafanyakazi hao wa msaada, na kwamba vikosi vya Israel vilikusudia kufanya hivyo.
Haya yanajiri wakati ambapo rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa leo kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu.